usipotubu. Wachungaji wetu ndio watu ambao mmepewa dhamana ya kutuongoza na kutuelekeza njia itupasayo, maana agano la Mungu li mikononi mwenu. Nikamuuliza Mungu tena ya kwamba sasa hawa wachungaji wanafanyaje? Watakwenda kulitangazia taifa kwamba Watanzania wote tukusanyike pamoja tutubu? Hapana. Mungu alichosema, amesema wachungaji wote ambao mmepewa dhamana ya kusimamia makanisa, mnatuongoza makanisani, amesema pigeni mbiu kwa washirika ndani ya makanisa yenu, mtukusanye washirika, tuvae magunia ndani ya kanisa, tumlilie Mungu, tujidhiri mbele za Mungu, tuomboleze mbele za Mungu ili Mungu aweze kuliokoa taifa letu. Hapa sasa nazungumza na wachungaji wa taifa hili, malaika mliosimamishwa na Mungu kwenye taifa hili, makuhani mliopewa dhamana ya kusimamia kusudi la Mungu. Mungu amesema pigeni mbiu makanisani mwenu, ikiwezekana hata nje. Kusanyeni watu, kusanyeni washirika, wekeni kambi makanisani mwenu, tumlilie Mungu, tuomboleze kwa ajili ya nchi yetu, tujidhiri, tuvae magunia. Mungu kuna jambo anataka kufanya. Watumishi wa Mungu mmekuwa mkisimama nasi, tena mkiwa mstari wa mbele, mkituongoza kwamba tuliombee taifa. Lakini mara hii Mungu alichokisema ni yale maombi ya kujikana, ya kujikataa, ya kujidhiri, ya kuomboleza, ya kusema yatosha, ya kwamba Mungu anaweza akafanya jambo ndani ya nchi yetu, akabadilisha historia ndani ya nchi yetu. Kwa sababu Watanzania wote tulioko hapa ni Mungu ametuweka, anazifahamu na kuzijua akili zetu zote na mioyo yetu. Akichunguza anajua, anaona uovu na uozo tunaohifadhi ndani ya akili zetu na mioyo yetu. Kwa hiyo Mungu amesema wachungaji, kusanyeni kondoo. Kwa maana mlikuwa mnaombea, labda kuna zile siku za maombi, mfano labda Ijumaa, kuna wengine wanakuja hawaji, lakini amekuja hajaja, asante Mungu kwa wale walikuja tukaomba. Lakini mara hii Mungu anasema, anaweka msisitizo, kusanyeni washirika, kusanyeni watu wajidhiri, waomboleze kwa ajili ya taifa kwa mshikamano na umoja. Sio hawa tunaomba, wengine wanasema wale watajijua. Tujikane, tuliombee taifa letu, Mungu aingilie kati. Kama vile Mungu alivyoonekana katika nyakati zilizopita, akatetea kanisa lile la kwanza, ndivyo ambavyo hata Mungu leo anaweza akatutetea, akatuvusha, ikiwa tu tutakubali kugeuka na kulitii na kusikiliza sauti ya Mungu. Nikamuuliza Mungu mambo ya kuombea taifa. Tunakwenda kuomba, na mpaka sasa ninapozungumza najua kuna watu wanaomba, lakini Mungu amesema mambo ya kuombea. Jambo la kwanza alilolizungumza ni toba, kuomba toba juu ya nchi yetu, kuomba uovu na uasi, uchafu, unajisi uliokithiri sasa hivi ulioko kwenye taifa letu. Tuombe toba kwa ajili ya huo. Mungu airehemu nchi yetu, Mungu aturehemu wa Tanzania, Mungu atupatie nafasi nyingine ya kuonja pendo lake. Kwa maana kuna nchi zingine wanatamani hii hali tulionayo, lakini hawana uwezo wa kuipata. Hilo ni jambo la kwanza. Hili hitaji la pili, amesema tuombe kinara chake kisiondoke ndani ya taifa hili. Lakini tuombe roho za uasi ziweze kuondoka, roho za machafuko, roho za ishara ya vita ndani ya nchi hii ziondoke. Pia Mungu asiruhusu taifa letu likawa sehemu ya uwanja wa vita, aidha ni sisi kwa sisi wa Tanzania, au tukafungua milango na kusababisha nchi zingine zije zigeuze mahali hapa kuwa uwanja wa vita. Hilo ni jambo la pili. Tuombe juu ya wote wanaoitakia nchi yetu mambo mabaya.
kama hawatakuwa tayari kugeuka, kama hawatakuwa tayari kuacha njia zao mbaya, yeye Mungu anajua namna ya kufanya. Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Wagalatia ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Hayo ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo tusilazimishe Watanzania, tusilazimishe kujipambania kwamba hapa tumeona pana dosari, basi tusimame tujitetee. Tukisimama kujitetea, manake tumemwambia Mungu, kaa kando, wewe hutaweza, tunaweza kujitetea sisi wenyewe, kitu ambacho si sahihi mbele za Mungu. Mungu analipenda hili taifa, hataki twende sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa sababu anajua hatutaweza na hatutafika kokote, badala yake tutaangamia. Mungu analijua hilo, ndio maana Mungu analionya taifa hili. Lakini pia tunao mfano mwingine. Tukumbuke habari za Sauli. Sauli kwa maana ya Paulo, aliandika vitabu vingi. Sauli alikuwa akitumiwa sana na serikali ya Roma, akiwawinda watakatifu, anawaua, anafanya ukatili wa aina zote. Lile kanisa la kwanza, akina Petro walichokifanya, hawakusimama kwenda kupigana na Sauli ana kwa ana, na inawezekana wangeweza. Hawakusimama ana kwa ana, sasa tunataka tupambane na Sauli. Hawakufanya hivyo. Walichokifanya, walimkimbia Sauli, lakini huku wakimlilia Mungu, wakiomba sana Mungu atetee kanisa, awalinde na kuwatetea, awaonekanie, alifunike kanisa, aende mbele ya kanisa, yeye ndiye awe hakimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu ana njia nyingi za kumhukumu Sauli. Usijipangie wewe mwanadamu kutaka Sauli ahukumiwe vipi. Yesu alitokeza mbele ya Sauli, akamwambia Sauli, kwa nini unaniudhi? Kwa nini unaliudhi kanisa langu? Kwa nini unawaudhi watu wangu? Sauli akamuuliza, wewe ni nani ninayekuudhi? Yesu akajitambulisha, akasema, ni mimi Yesu Kristo wa Nazareti, ndiye unayeniudhi. Unalitesa kanisa, unaua watu wangu, unaniudhi. Lakini angalia, Mungu alimpiga upofu. Biblia inasema Mungu akaweka magamba kwenye mboni za macho ya Sauli, akaweka magamba, akawa hawezi kuona. Lakini Mungu huyo huyo, kwa sababu alikuwa na haja na Sauli, akaondoka naye, akampeleka mpaka kwa kina Anania na kwa kina Barnaba huko. Kampeleka, akaenda mpaka kwa Anania, akamwambia, utamkuta mtumishi wangu anaomba. Lakini pia Mungu akawa ameshamjulisha Anania kwamba Sauli anakuja, muombe. Na ndicho chanzo cha Sauli kugeuka kwa mtumishi wa Mungu, akaihubiri Injili, akabatizwa, akawa kifaa kizuri cha kupuria shambani mwa Mungu. Sasa basi, usitake Mtanzania kusimama na kujipambania. Taifa hili ni tofauti na mataifa mengine. Mungu yuko katikati ya Tanzania. Mungu analionya taifa la Tanzania kujipigania, Watanzania kujipambania na kuonyesha kwamba tunaweza. Tukumbuke habari ya wana wa Israeli na Farao. Ukisoma taarifa ya historia, taarifa ya mwenendo mzima wa namna Farao alivyowatumikisha Israeli, lakini wakati Mungu amemtuma Musa, anasema utuache twende tukamtumikie Mungu wa baba zetu, Farao alikataa kuwaruhusu. Biblia inasema Mungu akashusha mapigo kwa Farao. Lakini ikafika sehemu Farao akawaachia Israeli, wakaondoka. Angalia nikwambie kitu.
Wakiwa wamefika mbele ya bahari ya Shamu, hawaoni njia, hakuna sehemu nyingine ya kupita. Inabidi wavuke mpaka ng'ambo ya Shamu ili wapite waende safari yao. Hakuna njia, halafu wanageuka nyuma, yuko Farao amekuja na jeshi na wapanda farasi. Maana ameapa, amesema leo hawa nawateketezea hapa na waua. Angalia Mungu alichokifanya. Akamuuliza Musa ya kwamba Musa, una nini mkononi? Musa akamwambia Mungu, ninayo fimbo. Akamwambia, nyosha fimbo yako juu ya maji. Angalia mtu wa Mungu, naomba ujifunze jambo hapa. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Musa kwamba fimbo hiyo wanyoshe jeshi la Farao. Huo uwezo alikuwa nao. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Musa, nyosha hiyo fimbo kwa jeshi la Farao. Na lile jeshi Mungu akaliteketeza kabisa. Halafu Mungu akajua atawavusha nini Israeli. Yaani kwamba awateketeze kwanza Farao, halafu ndipo wavushe Israeli. Lakini Mungu alichokifanya, akamwambia Musa, nyosha fimbo juu ya maji. Musa akanyosha, na baada ya kunyosha ile fimbo akamwambia, haya, njia hiyo hapo, piteni mvuke mwende ng'ambo. Wakavuka, wakaingia. Maana maji yakagawanyika, yakaacha nchi kavu, njia ikapatikana. Pande zote mbili maji yamekaa. Lakini angalia, Farao anasema yes, wana akili sana hawa, nitawafuatia huko huko mpaka niwapate. Ameshapanga mipango yake ya kwamba na yeye ataingia na Israeli katika njia ile ya maji pale Mungu amepasua. Maana ile njia Mungu amepasua kwa ajili ya Israeli, hajapasua kwa ajili ya Farao kwamba yeye apite awakamate. Mungu amepita ili Israeli wapite, wavuke, wapate njia ya kwenda huko Mungu alikowaahidia kwenda kutumika kwa Mungu wa baba zao. Israeli wamepita, wamevuka. Farao akasema ni zamu yangu kupita. Mungu akashusha ghadhabu, akamfunikiza Farao na jeshi lake ndani ya maji, wakafia mle. Mungu, narudia, alikuwa na uwezo wa kuteketeza Farao, tena pengine wakiwa bado kule kule, kabla hata kipindi kile Musa ndio anaanza kumwambia turuhusu tuondoke. Kabla Farao hajaanza kuonyesha moyo mgumu, Mungu alikuwa na uwezo wa kuwateketeza, akawafutilia mbali. Huo uwezo alikuwa nao. Lakini ni kwa nini Mungu alisubiri kwamba wakati watoto wangu wanapita katikati ya maji nimewatengenezea njia? Kwa nini Mungu alisubiri mpaka njia hiyo ipatikane, Farao na jeshi lake waje wafunikize mle? Kwa nini? Hii tufundishe ya kwamba mara zote Mungu hupenda kujitwalia utukufu, na ndivyo neno lake linavyosema. Mungu hapendi kuchangamana, yani utukufu wake augawe achukue mtu mwingine, utukufu wake auchukue mtu mwingine, yani wagawane. Mungu chukua nusu, mwanadamu nichukue nusu. Huo utaratibu Mungu hana. Mungu huwa anapenda ajidhihirishe yeye, ajitambulishe, aseme mimi niko ambaye niko, na mimi ndiye niliyeko katika nchi yenu, mimi ndiye niliyewaweka. Angalia, Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia nalikujua kabla hata ya kuumba tumboni mwa mama yako. Maana yake Mungu alilijua taifa hili, alitujua wa Tanzania, anajua mpaka mwisho wa dunia marais watakao kuja kutawala ni nani na nani, anajua idadi ya viongozi, anajua kila kitu. Ratiba ya nchi hii Mungu anayo, anaijua. Ila sisi ndio tunaotoka kwenye mstari tutii sauti ya Mungu. Taifa la Tanzania, kama tunataka kupona, tutii sauti ya Mungu. Vita ni mbaya, machafuko ni mabaya, vita ni mbaya. Hapa nataka nizungumze na waombaji. Tusivunjike moyo kwamba tulitegemea miaka yote, siku zote tunaomba Mungu amejibu pale pale. Tusivunjike moyo kwamba mbona mpaka sasa Mungu hajafanya kitu. Tusivunjike moyo. Inaweza ikabaki sekunde moja tu, lakini Mungu kuna jambo akafanya. Tuendelee kuomba, tusivunjike moyo. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa.
anaweza kubadilisha historia ya nchi yetu. Anaweza, hata kama kuna kiongozi ambaye unamwona ni mbaya, labda ana madhaifu yake, Mungu anaweza kubadilisha moyo wa mwanadamu yeyote, haijalishi. Kama Mungu aliweza kumbadilisha Sauli, Biblia inasema hivi, Bwana akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ndivyo Biblia inasema. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anao uwezo wa kufanya moyo wa mwanadamu kuwa mgumu, na anao uwezo wa kulainisha moyo wa mwanadamu. Huo uwezo Mungu anao. Kwa hiyo tusimwekee Mungu mipaka. Tusikate tamaa tukafika sehemu tukavunjika moyo tukaona basi Watanzania tumekwisha sisi yani ndio hivyo tena. Lakini Mungu anaweza akafanya jambo jipya tena juu ya taifa letu. Ujumbe niliopewa na Mungu nimewasilisha. Ninaomba baraka za Mungu kwa kanisa letu la Tanzania. Mungu aendelee kulibariki kanisa. Yeye anawajua wateule wake. Mungu awabariki wachungaji wetu. Abariki makuhani wa taifa hili. Abariki malaika wa kanisa ndani ya taifa hili. Mungu aibariki Tanzania yetu. Amen.